Hivi sasa mtazamaji, basi kwenye mahojiano yetu tunaungana naye Profesa Winnie Mitula ambaye ni mkurugenzi katika taasisi ya mafunzo ya maendeleo katika chuo kikuu cha Nairobi, ambaye hivi sasa tunapatana naye kwa njia moja kwa moja katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Profesa Mitula, karibu sana, na moja kwa moja kwanza tungependa kusikia ujumbe wako kwa wanawake siku hii ya leo. Mitula, nadhani unanipata vema. Siku ya leo tunapongeza. Nimesikia sasa. Asanti sana. Asanti sana. Siku ya leo tunapongeza sana. Dunia nzima ina celebrate is Women's Day. Ni siku muhimu kwetu na sio kwa Kenya peke yake. Ni dunia nzima na tunaicelebrate kwa sababu tumetoka mbali. Wanawake wametoka mbali sana. Kuna wakati wanawake walikuwa hawana nafasi. Iwe ni nafasi ya kusoma, iwe ni nafasi ya kurithi, iwe ni nafasi ya kupata kazi, yote ilikuwa ngumu sana. Lakini vile sasa tunaanza kuona, tunaanza kusonga mbele kidogo. Sio sana, kuna hitilafu hapa na pale, lakini tunaanza kuendesha kwa njia ile, tunaanza kuona wanawake wanaanza kupata nafasi kwa maendeleo, mali ya kuingilia. Upande mwingine inakuwa ni shida, lakini kwingi kuna mwelekeo ya kuendesha wanawake wawe na nafasi ya kuendesha maisha na maendeleo kama wanaume. Kwa utafiti hiyo unaelezea tumefanya, University of Nairobi, inaonyesha vizuri sana ati Kenya inasonga mbele, ingawa kuna sehemu ingine bado inahitaji kuangalia sana. Sana sana upande wa urithi na kumiliki. Hiyo upande wa kurithi na kumiliki ndio ukiangalia vile wanaume wanasema na vile wanawake wanasema, unaona upande ya wanaume bado ni kama less than 60. Ni kama 54% wanaona wanawake wanaweza kurithi na kumiliki. Lakini wanawake ni wengi sana wanaona wana nafasi hiyo, lakini bado hawajaipata sana. Pesa Mitula, kidogo ningependa kuuliza swali kuambatana na utafiti ambao mmefanya, na swali lenyewe ni kuhusiana na usawa wa kijinsia. Wakenya wanahisia gani kuhusiana na usawa wa kijinsia? Ninakupoteza kidogo. Naulizia swali kuhusiana na utafiti, matokeo yake kwamba Wakenya, yes, mulivyokuwa mnafanya utafiti huu wenu katika taasisi pale, wanasema nini kuhusiana na usawa wa kijinsia? Wanakubali usawa wa kijinsia. Wanakubali usawa ya kijinsia, lakini ukiangalia hiyo kubali sio ile ukusema umefika mwisho yake kama 100%. Bado ni kama kubali, hatujakubali sana. Lakini ukiangalia wanawake na wanaume, ukiuliza swali kwa wanawake na uweke na wanaume, utapata wanawake wanakubali, wanaona hiyo usawa iwe. Lakini wanaume wachache bado wanasikia usawa sio kitu rahisi kuachieve. Sasa iko tunaendelea mbele, lakini kuna itilafu bado kidogo. Usawa inahitajika na watu wanakubali usawa, lakini bado we have some gap. Kuna iko nusu hapo, bado tunataka tusukume kidogo ndio tufike kule tunataka, yani 100%. Vile unaona kama leo tunasema 50-50, for example 50-50 ndio tufike 2030, kama kila kitu ni 50-50. Sasa usawa kwa kurithi na kumiliki kwa tuseme for example ni chini sana, lakini ukiangalia usawa ya kuenda primary school ina score very high, ni kama 80%. Lakini ukiangalia usawa ya kupata kazi unaona inaregea. Sasa inaregea kwa kupata kazi na kwa kurithi inaregea chini. Lakini mambo ya kuenda shule kila mtu aende ni sawa. Kila mtu aende secondary school ni sawa, lakini si sawa kama primary school. Sasa ukielekea kila mtu apate nafasi ya kupata kazi, aendeshe maisha na kuwa employed, sio mzuri sana. Lakini ukifika kwa urithi na kwa kumiliki, sasa hapo sio mzuri. Bado tuko kwa 50s. Na tunataka tusukume vile tusukume ifike juu kama 80.
Kwa upande mwingine pia, nafasi ambazo zinatolewa kwa wanawake hapa nchini Kenya, utafiti ulikuwa unasema nini kuhusiana na swala hilo? Je, zinatolewa vema na zinapokelewa na wanawake, ama zinatolewa alafu zinaishia kwa jinsia ya kiume? Kile tuliuliza ni kama na wanawake wana sijapata hiyo la mwisho, lakini umezungumza, sijapata la mwisho, lakini vile matokeo inaonyesha wanawake wanapata nafasi, lakini hatujauliza wanapata nafasi kwa kiwango gani. Lakini tumeuliza watu wanaonelea wanawake wanapata nafasi ama wapati, kwa sababu ni public opinion, sio atuendi ndani sana kukagua ndani sana, kujua tu kama wananchi wanakubali wanawake wapate nafasi kama wanaume waende kazi, wapate kazi pia, wawe na hiyo equal opportunity, usawa hiyo ya kupata kazi. Na hiyo tukiuliza watu wanakubali, hiyo ni kitu mzuri, inchi ingeonelea hiyo itiliwe bidii iwe hivyo. Lakini ukirudia mambo kama kurithi, ndio inakuwa na shida sana, kurithi na kumiliki. Ma mwisho kabisa kukamilisha mahojiano yetu, Wakenya wanasema nini kuhusiana na swala la wanawake kuwa katika nafasi za siasa hapa nchini Kenya? Ya siasa, Wakenya wanakubali wanawake waingie kwa siasa, na hiyo ni mzuri. Lakini hiyo utafiti ukiangalia tena zile vitu ina contribute inafanya mtu aingie kwa siasa, kama kuwa na property, hiyo kumiliki ama kukurithi, hiyo sasa wakubali. Alafu tena ukiangalia wanawake, ukiangalia utafiti inaonyesha wanawake hawaendi sana kwa hizi mambo ya siasa, kama hiyo kuchangia kule, kuna wanachangia iwe ni baraza, hawaendi sana kwa mambo ya siasa, hiyo percentage inakuwa juu kwa wanaume. Sasa tunaonelea ya kuwa zile mapila zinasaidia wanawake kufika kule wangehitaji kufika, wanawake hawakui sana hapo sana, wanaume wanakuwa wanachangia kushinda wanawake, na pengine hiyo inakuja kuzuia mtu kufika kiwango yake kule angefikia saa ile unataka. Kwa sababu ukiuliza tu kama watu wanaweza kwenda kwa siasa, lazima utafute nini inapeleka watu kwa siasa. Lazima uwe umezoea, unaenda kwa mambo kule, mambo ya siasa iko, unakuwa unazungumza na MP wako, unazungumza na MCA, unajua budget ni nini huku, unakuwa unaingilia kwa hizo maneno, ndio utachangia vizuri. Na hata ukitaka kuenda mbele, hata kusimama kwa bunge ama kwa senate ama kwa MCA, unakuwa unaelewa mambo ya siasa. Na hapo tunaona wanawake bado hawajaendelea sana, hawajakimbia sana kwa hizo maneno ile inasaidia mtu kufika kule tunaelekea. Profesa Winnie Mutula, mkurugenzi katika taasisi ya mafunzo ya maendeleo chuo kikuu cha Nairobi, na vile vile mkurugenzi katika eneo hili katika ile shirika la Afro Barometer, tunasema asante sana, na vile vile tunajivunia kuwa na wewe maprofesa wa kike kama nyinyi, manake naonyesha kule mumetoka, hususan katika siku hii ya leo ambayo inaadhimishwa ulimwengu mzima, siku ya wanawake duniani. Asante sana.